Hi guys, I'm here in Tukwa. Mathare Babatini. I'm here at Mathare Babatini. This is the woman that Priscilla Waimani just posted. Tumemwona alikuwa Priscilla tunesha mabati alikuwa ametolewa juu ya jalipa rent. Na hawa ndio wale watoto alikuwa tumeona. Wako na watoto watatu. Husband yako? Alikufa. So this is a widowed woman. Na hiyo nyumba iko tu hapa. Tutaenda tuione. Ama Priscilla ashatuonyesha. So Priscilla amekuja akamtoa pale kwa sababu mliona pale kuna watoto. Unifikiria alikuwa amenalo. Ule mdogo. Muonyeshe tu anaye shida. Huyo hapa. Usimuonyeshe hivyo. Mke. Huyo mdogo ndiye alikuwa amelala pale. Sasa Priscilla amemtoa kwa ile nyumba akamleta hapa. Nitamuuliza Priscilla kwa hapa sijui hapa tuko wapi. But mimi niko hapa kusema kwamba timu sisi kwa sisi huyu mama tunageuza maisha yake na tunageuza leo na sio kesho. As usual, tuma 10 bob, tuma 1 bob, tuma 20 bob, tuma 10,000. Huyu mama hana bwana, ako na watoto watatu na tutafungulia biashara. Pengine tutamtoa madai. Lakini tutamlipia rent. Hata kama ni ya 3 years, tutamlipia stima. Venye si ufanya. Namba yake ni 0716492328 na jina anasema Florence Adiodiambo. So number iko hapo chini. We are going to change her life. That's what Timsisi kwa sisi we do. And God will bless you. Maisha yako imegeuka. Hao watu unaona hapa kwa simu, utaona kitu kitafanyika sasa hivi. Wanaenda kutumia pesa, hao watoto watasoma, hao watafunga biashara. Hiyo mabati ilitolewa hapo ni kama baraka. Priscilla alikuja akaichukua. Priscilla, poka mama. Huyu ni rafiki yangu tulisoma naye. Huyu alirudia form 2. Nikatoka class 8 nikampata nikamgoja. Unajua Wakenya wataweza kuona kitambaa waone kama mchezo. Tulisoma naye. So guys, it's Priscilla Waimani ndio ametualert kwa story. Nikakuja mbio. Huyu ni mama mjane. Hata Biblia inasema tuwatunze wajane. Send 10 bob, send 20 bob, send 30 bob, send whatever you can. Let us change the life of this woman. Utakuja asubuhi, ukija tukutafutie nyumba si ufanye hivyo. Fungulie biashara ni one time, si ndio? God bless you. Start sending on the number below. Mbarikiwe sana.